Mimi kwanza napenda sana kuwashukuru wafanyakazi wenzangu hapa CFAO Motors kwa kuwezesha siku ya leo na wiki hii tuliosegemea na tumemaliza sasa. Pia ni washukuru partners wetu kwa sababu leo hii na wiki hii nzima tulikuwa pamoja na benki ya CRDB. Kwa nini tumekuwa pamoja na benki? Ni kwa sababu benki watatoa solution kwa wafanyakazi na wafanyabiashara ambao wanahitaji magari yetu. Hii ni kumwezesha Mtanzania aweze kumiliki gari jipya. Nikisema gari jipya ni gari ambalo ni 0 kilomita, limetoka kiwandani, limekuja Tanzania kwa ajili ya nchi yetu, mafuta yetu, hali yetu ya hewa, hali yetu ya barabara zetu. Pia tulikuwa na body builder anajulikana kama jina la Nana. Huyu body builder anatengeneza mabodi ya magari yenu kutokana na mahitaji yenu. Mnataka box body, mnataka body yenye shelves ndani. Whatever you need, they should be able to assist you. Lakini pia tulikuwa na kampuni inayoitwa EFTA ambayo ni financial solution provider. EFTA ni taasisi ya kifedha ambayo iko chini ya uangalizi wa benki kuu, na sisi tunatoa mikopo ya vifaa mbalimbali, na uzuri wa EFTA ni kwamba sisi tuna muda mfupi sana wa process mikopo. Kwa hiyo ndani ya siku 5 utaweza kupata mkopo, approval ya mkopo wako, na ndani ya wiki 3 ukishamaliza requirements zote unaweza ukapata gari lako. Pia tulikuwa pamoja na Rentco. Rentco ni operational leasing company. Wao sasa wanamiliki gari, ila wao wanakupa wewe service ya kuweza kutumia hilo gari kwa muda wa miaka 4, whether unataka gari bila service au with service, zote hizo wanakupatia hiyo solution. Lakini pia tulikuwa na department zetu ya Fuso upande wa vipuri. Fuso spare parts, genuine spare parts, ilikuwa hapa na ilitoa punguzo la bei la asilimia, discount ya asilimia 15 kwa ajili sio tu ya wateja wetu ambao wamenunua magari yao kwetu, lakini pia kwa wateja ambao wanahimili na wanamiliki magari ya Fuso. Pia kulikuwa na wenzetu wa matairi yanayojulikana kwa jina la Teking, nao walikuwa wanatoa ilmu kuhusu matairi yao pamoja na kuonyesha bidhaa zetu na bei zake. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wote mjiweke na sisi, mje hapa CFAO. Kama hamwezi kufika, mnaweza kutupigia simu zetu, mnaweza kuingia kwenye tovuti zetu na mitandao yetu ya kijamii. Kwa niaba ya washirika wote ambao tumefika katika wiki ya Fuso, tunapenda sana kutoa shukrani za dhati kwa CFAO, wafanyakazi na wateja wote waliofika, na karibuni sana kwa product zetu tofauti tofauti katika matawi yetu. Asante. Karibuni sana. Asanteni.